Brusa, brusa. Kangawa. Rwengereko, rwengereko. Embera ya jikundi. Jikundi daba na lukanda. Majikundi atatu. Wakiwa chini ya tizo shizo manosi. Aha, kofia itiki. Na haba simizila kanelezi yala. Mwote kaleka piyabali miwa lukanda. Tenase. Kamba ulolo. Daisi ovelingi. Wee. Kimba valiate. Singida, Mokawani Singida, Wilaya Yaitiki, Kijiji Jakofia, Osawa Kulima, Walikoba Kulima, Mwana Matirisha, Okeke Najika, Nonsanka, Aliko Otiso, Ochiso Maniso, Oyoni Pokela, Wanjagoni Pela, Mwana Mariganya, Kofia Kali homa haji kundi Tanyangu karukanda Tako karatato Helo kakumuche Eliweke temeko Eliwezi mamoto Eliho EFM Panao awa Palanteba naji kundi Kadesa finwa ambalima Panao manaji kundi Kadesa finwa hankese Halije medari ya kika Mwana George, Mwana Jirala, Mwana Ngombe, Mwana Ipwekelo, Mwana Mayonga, Mama Baru. Haha, umkesho laisi, chinti kato. Mwana Madirisha, laisi nene na nunga boroku. Amimboka nebole kwene azunya nana. Alugata, bole kwene azunya nana. Enabarengi nale hayawa kweso makana. Embele na hanazima moto Lejikundi namba tu ningwe na muhame Amemboga nengwa na madirija atunja nana Kena lanja nukurwa loiti Noju makisato nuchale Mama zikitu amina kingwe na muhame nana Wana madirisho ne baba Hajima wolugu Lwenge, wawo angwa osunya nana. Ezena sena ze mana madirisha emboka ate. Wakulicha, yai halata otemangese. Ya walimi, mane kofi ya madulu. Kundi cha tatu kineva tetemeko grupu. Yai, wapi waraka? Mukama, ah, Aroni, tuza manike, Lwenge neja, hava limi ba jikundi jaga tato, kana kwa tetemeko, kire hamadulu, yo, oh, shinda kaja, I see you, Malindi, Lwenge reko, shinda kaja kaja ba temanga se, tuza manike kikuli hongwa. Olha, gente, que já...
ye toho No gori ato gori aka toho Ne mona awele toho Angarao wipomse Inaitwa itigio Yosh, tuko magurutumu Lahisi Abatale Dabare kere tamu Abaganda wakobine Angu chene I didn't know how one car room when I get in a night or ya, Pumu. Lwenge record.